Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimevunjika rasmi baada ya siri nzito kuibuka. Hujambo na karibu. Katika kipindi ambacho siasa za Tanzania ziko kwenye umakini mkubwa wa umma, mgogoro wa ndani ya chama kikuu cha upinzani Chama cha Demokrasia na Maendeleo umeibua maswali makubwa kuhusu uongozi wa chama hicho, uadilifu wa michango ya chama na jinsi fedha zinavyotumika. Hivi karibuni mtandao uliojaa hoja nzito zikihusu madai ya hujumu, utakaso wa pesa na viongozi wakuu wa chama wakikanusha dhamana zao za uwajibikaji. Hoja hizi zinakuja wakati kiongozi mkuu wa chama hicho Tundu Lissu anapambana na mashtaka makubwa ya uhaini na serikali, na chama hicho kikikabiliwa na changamoto za kisiasa mbele uchaguzi mkuu. Kama ilivyothibitishwa katika posti ya mtandaoni iliyosambazwa, jinsi ukiwa moto wa siasa, hoja kuu ni kwamba baadhi ya viongozi wa Chadema wameonekana kutokuwa na uwazi katika utunzaji wa michango ya chama, ikijumuisha michango iliyokusanywa kwa hadhara kwa malengo yanayotolewa kama ya kusaidia shughuli za chama au jedwali la mwenyekiti. Shambulio hili limeonyesha mgongano wa ndani unaoibuka kuhusu jinsi fedha zinavyosimamiwa, nani anayehusika na nani anayestahili kupewa uwajibikaji mbele ya wanachama wa umma. Kwa miaka mingi, Chadema imekuwa tishio kwa chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM nchini Tanzania. Na hata hivyo, historia ya chama hicho ndio inaotoa muktadha muhimu wa kuelewa mgogoro wa sasa wa fedha. Mnamo Januari mwaka jana, Tundu Lissu alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chadema, akishinda uongozi wa karibu miongo miwili wa Freeman Mbowe, na ni jambo lilozua mjadala wa kina kuhusu mwelekeo wa chama. Lissu aliibua msimamo wa mabadiliko ya ndani, hasa kuhusu wazi wa rasilimali na kuweka misingi thabiti ya uongozi wa chama. Hata hivyo, ndani ya chama hicho viongozi wengine wakuu kama John Mnyika na Godbless Lema wameonekana wakichukua nafasi tofauti katika mgogoro huu, wakiwa katika mstari wa mbele wa masuala ya usimamizi wa chama, wakati Lissu akiwa nje ya uongozi wa kila siku kutokana na vikwazo vya kisheria ambavyo anakabiliwa navyo. Ugomvi huu wa ndani unaonekana kuwa umevutia hisia kali pamoja na mibabao ya uhakika na kutisha mshikamano wa chama hicho. Mgogoro huu wa fedha ndani ya chama huwezi kutenganishwa na hali kubwa ya kisiasa nchini kwa ujumla. Tanzania inakabiliwa na msukosuko wa kisiasa ambapo kiongozi wa upinzani Lissu amekamatwa chini ya mashtaka ya uhaini, mashtaka yanayoweza kumletea adhabu ya kifo, suala ambalo limetajwa na vyanzo mbalimbali vya habari kama political tool kutekeleza msukosuko dhidi ya upinzani mkubwa. Serikali chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imekiri kuwa inatekeleza sheria bila ubaguzi, lakini wanaharakati wa haki za binadamu na vyombo vya kimataifa wameeleza wasiwasi kwamba matendo ya kufungulia mashtaka kwa Lissu na viongozi wengine ni ishara ya kukandamiza upinzani kabla ya uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka 2025. Kuhusiana na hali hii, Chadema iliondolewa katika orodha ya vyama vinavyoruhusiwa kushiriki uchaguzi baada ya kushindwa kusaini kanuni za uchaguzi zilizowekwa na Independent National Electoral Commission. Hata hivyo, chama hicho kilisema ni kinyume cha katiba yao na kuonyesha jinsi hali ya kisiasa ya uchaguzi inavyokuwa ngumu zaidi. Chanzo kinachozua mjadala mkali ni jinsi fedha za chama zinavyosimamiwa. Kwa mujibu wa hoja zinazotoka mitandaoni, baadhi ya viongozi wakuu wa Chadema wanadaiwa kukosa uwazi na kuchukua michango ya chama ambayo ilikusudiwa kwa malengo ya chama na kutumia kinyume cha taratibu. Hapa kuna hoja kuu zinazopandisha hisia. Moja, ikiwa ni uwazi wa michango, kwamba kuna madai kwamba michango mingi ya umma ilikusanywa kwa ajili ya shughuli za chama au kusaidia familia ya Lissu wakati akiwa gerezani, lakini ilitumika nje ya mfumo wa katiba ya chama. Pili, kuna mamlaka ya kiongozi wa kanda na mwenyekiti, kwamba viongozi wakuu kama Mnyika na Lema wanakabiliwa na lawama kwamba hawakuonyesha uwazi kamili wa malengo ya ukusanyaji wa fedha na matumizi yake. Tatu na mwisho,
kwamba kuna hofu ya umma kuwa wanachama wa chama na wananchi wanajiuliza ikiwa fedha zinatumika kwa manufaa ya chama kwa ujumla au kwa malengo yao ya kisiasa au mahitaji binafsi ya baadhi ya viongozi. Hoja hizi zinaibua maswali makubwa kwa uwajibikaji wa vyama vya siasa na wanachama wao na jinsi michango inavyofaa kusimamiwa kwa uwazi zaidi ili kuepuka kuweka hatarini imani ya umma na uaminifu wa chama. Kwa upande mwingine, baadhi ya wagombea na wachambuzi wa siasa wanasema kuwa changamoto hizi zinaonekana kuzua mzozo wa ndani ambao unaweza kuharibu umoja wa chama, hasa wakati Chadema inahitaji umoja kupambana na chama tawala cha CCM. Wataalamu wa siasa nchini Tanzania na nje ya nchi wameeleza wasiwasi wao kuhusu mwelekeo wa siasa za upinzani na jinsi suala la fedha ndani ya Chadema linavyoweza kushindwa kueleweka vizuri bila uwazi wa kutosha. Daktari John Kayombo, ambaye sio jina halisi, ambaye ni mtaalamu wa siasa za Afrika Mashariki, anasema kwamba maswali yanayozibuka kuhusu uongozi wa fedha ndani ya chama sio tu swala la kiutu, bali ni changamoto kubwa kwa chama kinachojaribu kushindana kisiasa na chama tawala. Kwa upande mwingine, wachambuzi wengine wanasema kwamba mgogoro huu ndani ya Chadema unaweza kusababisha upotefu wa umoja wa chama, hasa kama viongozi wakuu hawataweza kutatua matatizo ya uwazi, haswa wa fedha, kabla ya uchaguzi mkuu. Wanasisitiza umuhimu wa kupitisha kanuni kali za uwajibikaji na uwazi ili kurejesha imani ya wanachama na jamii kwa ujumla. Mgogoro huu unakuja wakati Tanzania inakaribia uchaguzi mkuu na hali ya kisiasa inaonekana kuwa nyeti zaidi kuliko hapo awali. Wachambuzi wa kimataifa wameonyesha wasiwasi juu ya hali ya demokrasia nchini Tanzania, ambako chama kimoja kinadhibiti sana uwanja wa kisiasa. Kwa mfano, ripoti za vyombo vya haki za binadamu zinaonyesha kwamba matumizi ya mashtaka ya uhaini dhidi ya viongozi wa upinzani ni mfumo wa mbinu zinazoweza kutumika kukandamiza msimamo wa upinzani. Kwa upande wa umma, matukio ya hivi karibuni yanachangia kupungua kwa uaminifu kwa chama cha Chadema kama mlinganiko wa nguvu za upinzani. Ikiwa chama kitafanikiwa kujenga uwazi na kuunda miundo imara ya uwajibikaji, basi umma unaweza kudhoofika imani yake na kama hicho kwa chama hicho na kwa vyama vya upinzani kwa ujumla. Ili inaweza kuwa na athari kubwa kwenye matokeo ya uchaguzi na mustakabali wa demokrasia nchini. Fedha za chama ama za vyama vya siasa ni suala ambalo limekuwa chanzo cha mizozo katika siasa za Tanzania kwa miongo mingi. Vyama vya siasa vimekuwa vikipata mchango kutoka kwa wanachama na wadau wengine, lakini mara nyingi usimamizi wa fedha hizi umekuwa ukikosa uwazi. Na katika historia ya Chadema kumekuwa na mjadala kuhusu jinsi fedha zinavyotumika, hasa wakati wa kampeni au shughuli za chama. Kwa mfano, wakati wa kampeni za uchaguzi uliopita kulikuwa na hoja kwamba baadhi ya michango haikutumika kama ilivyopangwa, na ni jambo lilozua mjadala mkubwa. Suala la sasa la madai ya matumizi mabaya ya fedha linaibuka ndani ya muktadha huu wa muda mrefu ukosefu wa uwazi. Suala la madai ya matumizi mabaya ya fedha ndani ya Chadema ni jambo lenye umuhimu mkubwa wa kisiasa. Hapa kuna mambo ya msingi ambayo yanapaswa kuzingatiwa, kama vile suala la mwongozo wa ushahidi, athari kwa umma, athari kwa uchaguzi na vilevile mabadiliko ya kikatiba na muundo. Na katika sekta ya siasa, uaminifu na uwazi ni nguzo muhimu za uongozi bora. Ikiwa chama cha upinzani kama Chadema akitaweza kushughulikia masuala ya ndani yenye ushawishi wa umma, basi itakuwa vigumu sana kushindana na ufanisi dhidi ya chama tawala. Ni hayo tuliokuandalia siku hii ya leo. Zidi kuwa nasi na zidi kutusupport kwa kusubscribe, kulike na kushare video zetu.